ina ukala mfano wa ndani ndani za maneno ya kinywa changu. Ninaomba njoo nitakaso na rehema. Nikomboe Bwana katika kile kwa lango la walinzi. Katabarisha nguvu za giza na ufalme wa usiku ambao unainuka Bwana kuwateka wanaokuona. Katika jina la Yesu, mahali ambapo mfano wa amani nishale hii na kwa mtu kuweza kufanya kazi, ngome hii inaishambulia sasa katika jina la Yesu. Ninaomba Mungu wa Israeli Baba, napo kusimama katika madhabahu haya, ninaomba utakaso, ninaomba ukombozi, ninaomba kufunguliwa Mungu wa Israeli. Ninafuta nguvu zote za giza na kusafisha kazi za shetani ambazo anaiba kupinga huduma hii katika jina la Yesu. Baba, ninaomba nyosha mkono wako katika huduma hii. Baba, nyosha mkono wako katika kanisa hili. Baba, samaratisha kila kazi za adui wa kazi yako, adui mpango wa huduma hii. Baba mpaka samaratisha, onekana Mungu, onekana Jehova, inateka nyara kila roho iliyotumwa Bwana kuleta ugumu na uzito katika maombi, kushika akili mpango wa amani, mpango wa amani kuleta uzito na maombi katika mwili. Saa hii Baba, ninashambulia mahali pale ambapo mambo haya yanapangiwa, mpango wa amani kuja kusambaratisha huduma, kuja kusambaratisha kazi za kwanza kutoka nyara hata vipawa mahali hapa katika jina la Yesu. Ninaachilia mishale ya moto, ninaachilia mishale katika jina la Yesu. Baba, utunzae Baba vita, ninaomba huruma toka mbinguni. Baba, ninaachilia mishale ya moto katika ngome hiyo ambayo imeinuka kupinga kazi yako, kupinga vipawa ambavyo umetia ndani kwa watu wako Bwana, wasiinde wasiombe jinsi tunavyohitajika. Mungu wa Israeli, wewe ni Mungu juu ya miungu yote, hakuna asiye kama wewe, hakuna wa kufananishwa na Baba. Nasambaratisha nguvu zake, nasambaratisha ufalme wa kuzimu, kazi za shetani ambazo zinainuka kupinga utukufu wako, kupinga kazi yako. Mungu wa Israeli, ninaziteka nyara, ninaziteka nyara, ninashambulia ngome, ngome, ngome ambazo mfalme zimeinuka. Power and prosperity is over. Arise, oh God, arise and scatter them, arise and scatter them, in the name of Jesus.
kwa ajili ya viongozi ambao umetendea katika huduma. Baba tunajua kuna wachungaji. Baba ni kuna manabii, kuna wainjilisti. Kwa Mungu wa Israeli kuna wakilimu sifamu wa mana wa sanara. Na nitume ambao mwaita mahali. Inawakabili mkono mwako Bwana. Wabariki watu wako. Wajaze Roho Mtakatifu. Wafunike kwa damu yako. Wazingire. Wazingire kwa roho na ulimi. Asante kwa uwezo wako na nguvu zako. Katika jina safi la Yesu Kristo.